zote watu ujua ya kuwa baba ndiyo nguzo kuu ya familia. Hata hivyo macho hayana tufasili ya kile anachokiona isipokuwa ubongo peke yake. Pale ambapo baba anapokuwa amekutwa na mauti, familia nyingi hupata shida, mateso na misukosuko, na macho yao yameitazamia misaada. Ubongo wao umetoa tufasili ya kuitegemea misaada, na ndipo hapo mateso yanaongezeka katika familia zao. Help, help, msaada. Baba, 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 wewe. Nakutegemea wewe, neema yako ndio inayonipa tumaini.